ningekuomba mama wa taifa unikubali, pia niko na mama ambaye kama sio yeye singefika hapa, sababu saa nyingine mimi nasahau na kuomba, lakini naona ananiombeanga sana. So naomba mama yangu ukuje usalimie mama wa taifa, hata wewe ujue ulizaa kijana gavana neno, na ili hiyo picha itakuwa ya kumbukumbu, sababu anjai fika hapa tena umepatana na wanake. That is my mother, na nashukuru sana. Ningetaka kusema ya kwamba mimi nimefika hapa ili nisindikishe mama wa taifa kuleta ujumbe wa rais ambaye ndiye bwana yake, na vile mnavyojua mimi nilikula kiapo ya kusaidia rais kwa kufanya kazi. Anamshukuru kwa pia kwa ile kazi ametupea ya kuhudumia taifa letu, na tuko na majukumu makubwa yaweza kuhakikisha